Na mtazamaji wa Waweru TV, karibu katika habari za sasa. Ni kwamba mchungaji ama ukipenda mtumishi wa Mungu ni Pastor Ezekiel Odiero. Ameweza kukamatwa na DCI na pia kuweza kuwekwa ndani kwa uchunguzi. Hivi kwamba Pastor Ezekiel kweli pia yeye ako kwenye kalti hizo? Ndilo swali ambalo linaulizwa na kuweza kujibika hapa zaidi. Hapa ni picha zake akiweza kuingizwa ndani kazi over Joy Digital. Tuna kwamba pale Pastor Ezekiel amezingirwa na polisi na wana DCI na pia watu wa media. Tumeweza kujazika pale akuweza kujua kweli Pastor Ezekiel, Pastor Mackenzie kweli wako kwenye hii hatua yote. Kama ni kweli, ni kweli kanisa zimekuwa ni scam. Tupatane kwenye comment, tuambie je, ni kweli pia vile unavyodhani Pastor Ezekiel anaweza kuwa kwenye kalti hizo? Kama ndiyo, kulingana na posta ambazo zinatokea hivi sasa zinachipuka, wasema kwamba pia ni rafiki sana wa Pastor Nganga who has now been exposed. Yote 9-10, tupatane mbele kwa comment. Asante.